sana. Haleluya, haleluya. Inawezekana tukaingia katika uchaguzi, tukaingia katika kufanya maamuzi tusimshirikishe Mungu na tukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi anaweza kupelekea usiishi maisha yaliyo mpango wa Mungu, na wakati mwingine maamuzi anaweza akapelekea upotee katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kilichosababisha Wanaisraeli wengi washindwe kufika katika nchi ya Kanani ni kwa sababu ya maamuzi. Maamuzi waliokuwa nayo ndani yao yalikuwa ni sababu ya wao wengi kutokufika katika nchi ile ya ahadi, yani nchi ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko safarini tunaelekea mbinguni. Kitakachosaidia tuweze kufika kule ni kwa sababu ya maamuzi tutakayoyafanya kumfuata Yesu Kristo. Yesu Kristo alisemaje? Aliwaambia hivyo na mitume wake na wanafunzi pia. Akaambia kila mtu atakayetaka kunifuata imempasa kujitwisha mzigo kila siku kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba eneo la maamuzi linaweza likapelekea mtu akapotea, mtu akaondoka kwenye kusudi la Mungu. Wakati mwingine katika maisha ya kawaida, katika uchumi, maamuzi yanaweza akapelekea mtu akashindwa kufikia hatua aliyokuwa amejipangia. Unaweza ukawa na maono lakini usifikie hayo maono kwa sababu ya kutokuwa na maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine mazingira yanaweza kuwa sababu ya kupelekea maamuzi yako yasiwe sahihi. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi, kabla hujafanya uchaguzi katika maisha yako, imekupasa kuingia katika maombi. Wewe kama Kristo mwana wa Mungu, ukiishi katika imani ya Mungu, unapaswa kuingia katika maombi. Tunapaswa kuingia katika maombi. Tumuombe Mungu kwa habari ya kile kitu ambacho Mungu amekusudia katika maisha yetu. Haleluya, shalom, shalom.